kwanza mimi nataka kuwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Bumula. Na kwanza niwapongeze sana. Kwa sababu nyinyi mulichagua mbunge ambaye anafanya kazi. Mpigieni makofi tafadhali. Mimi ninawaambia hivi kwa sababu kabla nikuje hapa yeye ndio chairman wangu wa committee kule bunge ambayo inaangalia ma university, inaangalia ma TVET, inaangalia hizo institutions zote, na yeye ndio anatusaidia kuzinyorosha kabisa. Leo nimezunguka na yeye hapa Bumula, nimekuja nimeona ile kazi anafanya na wajana. Na nimeona huyu jamaa kweli, hiyo jina yake, mnajua hiyo jina yake inamaanisha nini? Niwaambie, unajua mimi nimetoka kule Nairobi. Embakasi wetu ni Nairobi. Tunaongeaga Kizungu, Kiswahili, hiyo ikiisha tunaingia nyingine inaitwa sheri. Kwa huko wakati tunasema mtu unafanya kazi, tunaitaga mboka. Unasikiaga mboka? Niwafunze lugha ya mtaa kidogo. Tunasemaga mboka, tunapika mboka. Wakati vijana wanatafuta kazi wanasema tunatafuta mboka. Na tukipata mtu anafanya kazi tunasema huyu ni Wamboka. Huyu jamani Wamboka. Si huyo ndio mlichagua? Hiyo ni kazi nzuri sana mlifanya. Na mimi nataka kumpongeza sana. Hata mimi amenionyesha kitu ambayo tunaweza fanya kule Nairobi na wajana. Kwa sababu nyinyi kina mama, nyinyi ndio mmetuzaa. Nyinyi ndio mmezaa hawa vijana na nyinyi ndio mtatuongoza. Na vile Mheshimiwa Irina amesema, unajua maombi yenu hiyo inaenda direct, inafika kwanza, si ndio? So mimi nawashukuru sana. Hiyo kazi nimeona inafanyika hapa Bumula, na niwaombe sana. Kwa sababu yule mbunge mlichagua ni simba. Ako na msimamo, hajui kutingika. Lazima nyinyi mumshikilie, si ndio? Unajua sauti yake haiwezi kuwa kubwa kama amuko nyuma yake. Muko nyuma yake? Muko na uhakika? Unajua wakati tulirudi bunge, tulifungua bunge mwezi wa pili, tukaingia, kitu ya kwanza sisi ambayo tuko upande wa Azimio tulimuita huyu mbunge wenu tukiwa na wandai, tukamwambia hiyo holiday ilituonyesha watu, tukagundua huyu jamaa anaweza simama mbele ya rais amwambie hapa na hapa hiyo nimekataa. Akatufunza jina inaitwa Tawe. Hapo ndio tukaijulia. Wamushomba atakuja awaambie pia. Sasa wakati tulikuwa uchaguzi ile 2022, kuna wale walikuwa pande ya Azimio, wale walikuwa pande ya Kenya Kwanza. Mimi nimechaguliwa na Jubilee, na bado mimi niko ganga la Jubilee, na original party leader yangu ni Uhuru bado. Hapo ndio niko. Baada ya uchaguzi, si mumeona mambo vile iko? Yule alichagua Kenya Kwanza, yule alichagua Azimio, imefika mahali kimeturamba sisi wote, si ndio? Unajua mimi nimeangalia watu. Hao au unaona hii team tunajiita team ground. Sisi ndio tunazunguka kwa ground. Tunazungumza na watu. Hapa kuna chama ya UDA, kuna chama ya DAP, kuna ODM, kuna Jubilee, hata independent tu mtawaona hivi karibuni. Sisi tumekaa tukaangalia. Tukaona maneno haiendi sawa. Sasa niwaulize wananchi wa Nikasoko, si ndio? Niwaulize, ukiona moto inawaka pande hile, watu wanatoroka pande hii, wewe unasimama kwenda kuangalia kule moto iko? Si mnaona Wamushomba anakimbia pande hii? Alafu wewe ukimbie pande ile nyingine. Si wewe ni mwenda wazimu? Huwezi kimbia pande ile na unaona watu wanatoroka. Unaona kule kumewaka. Mimi nataka kuwaomba hivi. Tafadhali, yale yalifanyika 2022 ilifanyika. Lakini hapa mbele lazima tuerevuke. Lazima tuchanuke. Si ndio? Iko maneno tu mawili ambayo nataka kuzungumzia. Kwanza, iko hii maneno ya fertilizer. Mimi kama mbunge wa Nairobi nawaambia sisi fertilizer sisi hatutumii. Kule sisi tunangojea nyinyi mpande miwa huku
Upande ile yote mnapanda, mutuletee Nairobi, mutuuzie. Mukipatiwa fertilizer ama mutatuletea nini Nairobi? Iko kitu mutatuletea? Alafu tunakaa chini hapa, ati tuzungumze, ati makosa ni ya yule to investigate. Mimi nataka kumwambia rais hapa mbele. Yeye alikuwa naibu wa rais Uhuru Kenyatta. Wakati waziri alikuwa naitwa Kamau wa Roads, alikuwa na gishu, sianikanyaga kando. Wakati Felix Kosgei ambao ndio head of public service, siye mwenye alikanyaga kando. Leo rais tangaza, waziri yoyote amefanyika na makosa, kanyaga nini? Kanyaga kando. Si lazima tungoje, yeye mwenye alikuwa naibu wa rais, anajua vile pia Uhuru alifanya. Mtu akikosea afanye ukora, juu ukora tuwezi sema ati ni watu wawili watatu. Ilazima responsibility goes all the way to the top. So Mr. President, your CSS who have been implicated must step aside. Jambo la pili, iko hii mgomo ya madaktari. Na mimi nataka kuambia kwanza nyinyi kina mama, nataka niwapatie story ile inaendelea kule Nairobi. Ma hospitali zetu hakuna madaktari kwa sasa. Na niwaambie experience ya mama ambaye alienda kujifungua just over a week ago. Akaenda kujifungua, kukatokea complications, sisi natokeanga si mnajua. Ikapelekana lazima sasa aende afanyiwe ile mambo mengine ya upasuaji. Hakuna daktari. Yule mtu ameachwa pale ni intern. Hawezi ile kazi. Dakika ya Mungu, hata tuseme ni Mwenyezi Mungu, mama bado yuko hai, lakini mtoto ali. Siwe mama, nyinyi mnajua wewe umebeba mtoto miezi 9 alafu apotee tu hivyo kimakosa. Sio ni uchungu sana? Hata sisi vijana tunajua umekuwa ukingojea kijana kuja alafu mambo isifike. Kwa hivyo hii mambo ya madaktari lazima serikali iangalie. Na tunaambia rais pale imefika sasa ni wewe tu unaweza tatua mambo ya madaktari. Ile pesa hawa madaktari wanadai wapatiwe waweze kurudi kazini. Huu mtu anafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni. Lazima wakae chini waweze kusikiza hawa madaktari. Hiyo ndio ile vitu inafanya sisi mkituona hapa kama team ground tunakuja tuongee. Ya mwisho, hii mambo ya ushuru. Na mmesikia Busia Women and Catherine vile amesema. Mimi nimetembea kwa Waluya kidogo. Nikiingia boma ya Mluya utapata ng'ombe hapo. Si mko na ng'ombe? Si hata nyinyi mmeletewa ng'ombe. Ukiingia boma ya Mluya utapatiwa kuku. Leo tumepelekwa kanisa na mheshimiwa wenyu hapa. Tumepatiwa kuku, hata iko kwa gari hata saa hii. Iko hapo, tutaenda tuchinje. Tukienda hivyo tunaenda, huyo amenipatia kuku, amebaki na deni ya ushuru. Mimi nitaenda na kuku, yeye abaki akilipa ushuru. Hiyo ni ungwana kweli? Hii ng'ombe mumepatiwa, mheshimiwa Wamboka. Si wewe ndio umepanga tukapanga hii maneno ukaletea hawa na viongozi wenzako. Itakuwaje hizi ng'ombe sasa nyinyi mkichukua? Ukitoka hapa ukienda tu ikamue hivi 5%. Hiyo imeingia. Hiyo ni kiari. Hiyo tutakubali kweli? And ile kitu mimi nawaambia, you cannot tax a country into prosperity. Uwezi okota ati ushuru ndio nchi iende juu. No, you must make it that watu waweze kufanya biashara. Wakati walikuwa wanafanya campaign, walisema tutainua huyu mama mboga. Walisema tutainua hawa watu wa bodaboda. Na nimeona mko na smartphone. Kwani mko kwa serikali na mtuambie? Mulitengeneza serikali nyinyi. Sasa na mbona mzee? Ume mliachwa nje. Hakuna waziri hapa. Hata kwa mama mboga hapa hakuna. Sasa hii bottom up iko wapi? Iko wapi? Tunataka kuambia na tuambie wale wabunge. Hapa mbele tunaenda. We are not going to allow more taxes ziongezeke. Na itoke hapa, kutoka hapa Bumula. Sababu nyinyi mtatoka muende muongee na wale wengine. Muangalie mbunge wako, si ndio? Mbunge wako kama asimami na wewe, si wakati itafika? Si itafika? Sasa hii niwaambie mbunge, mimi nilichaguliwa na wananchi wa Embakasi West. Hao ndio wadosi wangu. Mimi siangaliagi pande ya juu. Hata hii kibagendi umetuambia wakitaka kututisha, hata watumalize. Kwani watatumaliza sisi wote? Kwani watapita na sisi wote? Sinyi muko pia?
Si pia nyinyi mtasimama? Ni wangapi wamesema tumetosheka na hii ushuru? Ni wangapi wanasema mwisho ifike mwisho? Ifike mwisho. Tawe! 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 Asanteni sana, Mungu awabariki. Wa